Baba, kwanza pole sana na msiba huu. Tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu. Edina alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye kanisani alikuwa ni mwimbaji wazimu za Injili, lakini pia alikuwa ni mshirika na ni mwanangu kwa muda mrefu, lakini pia alikuwa ni kiongozi kwenye huduma yetu kwenye upande wa shemasi. Yeye alikuwa ni shemasi pia kanisani. Ndio. Unaweza kumuelezeaje enzi za uhai wake Edina Mwaiginga, hasa alipokuwa pia akitumika madhabahuni? Edina alikuwa ni mtu ambaye anajitoa na anafanya kazi yake kwa moyo, na kuna mahali nimeenda Edina akagoma tukaenda pamoja, lakini alikuwa anajua kunitia moyo, alikuwa anajua kuishi na watu. Amekuwa dada wa wengi, wengine walimuita mama, wengine walimuita dada, kwa kila mtu alivyokuwa anamchukulia. Naweza nikasema alikuwa na moyo kama wa Dorcas kwa sababu ya nafasi ambayo alikuwa nayo Edina. Hata sare nyingi za wanakwaya za plays yeye ndo alikuwa anatushonea tena kwa gharama nafuu. Mimi naweza nikamsema Edina alikuwa ni Dorcas kwenye maisha yetu. Amen. Na kwa waimbaji pia wamepata pigo la kuondokewa na mwimbaji mwenzao, una neno gani pia kwa? Mimi ninatoa pole kwa ajili ya waimbaji wote, maproducer wote na watangazaji wa redio wote kwa umoja wao, lakini pia niseme tu neno moja kwamba tumjue sana Mungu. Ayubu 22:21, jue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakavyokujia. Kwa hiyo tuendelee kufukuzia mema, na mema yale ndio yanayotupa sisi kuwa hai. So nawapenda, wameonyesha jitihada kubwa tangu tuko hospitalini mpaka leo tuko nao pamoja mahali hapa. Amen, amen. Tuhitimishe kwa watu pia wengine ambao wanatufuatilia sasa hivi kufahamu pia madhabahu iko wapi na ratiba za ibada zipoje. Ni vyema pia wakifahamu, najua wako watu wana changamoto mbalimbali. Sisi tunapatikana airport ya zamani. Tukisema airport ya zamani maana tuko Mbeya, na ukipanda bajaji Kabwe unaambia tunaenda airport ya zamani Moravian mkabala. Tuko pembezoni na ndugu zetu wa Moravian pale. Kusema tuko hapo Sombunda unafika. Ratiba za ibada ni Jumatano ndio tunakuwa na ibada ya katikati. Jumapili tunaanza ibada saa 4 kamili mpaka saa 8 mchana tunakuwa tunahitimisha. Ijumaa naonana na mtu mmoja mmoja. Karibuni sana, na kama uko mbali unatamani tuwasiliane ni 0757738989. Amen, amen. Amen. Mungu akubariki sana pia, pole kwa maombolezo. Amina. Asante sana. Tupo na watumishi ambao wamekuja kuaga mwili wa Edina Mwaiginga, na hapa tuko naye mtumishi wa Mungu Apostle Raphael Mwaitege Mwanjwango yuko hapa. Mtumishi wa Mungu, pole sana pia kwa msiba huu. Asante sana. Niweze kusema pole na wewe pia. Asante sana. Kwa kweli tumekuwa na pigo kubwa sana kwa kuondokewa na mtumishi ambaye pia Mungu alimuita kwa njia ya huduma ya uimbaji. Mungu anavyokuita, kuna mwingine ameitwa kama mhubiri, lakini yeye aliitwa kama mhubiri kwa namna ya uimbaji. Na sisi kama watumishi tumepata pigo kwa sababu tumemtumia sana kwenye huduma zetu, kwenye mikutano tulikuwa tunamtumia sana, na hekima yake aliyokuwa nayo, alikuwa na hekima nzuri sana, alikuwa na upendo, na huduma yake ilikuwa inagusa maisha ya kila mmoja. Watoto walikuwa wanaguswa na huduma yake, watu wazima walikuwa wanaguswa na huduma yake. Yani kila mtu huwa akisimama tu akipanda kuimba, kila mtu ndani yake alikuwa anapokea kitu ambacho kinachoita habari za wokovu ndani yake, anaona anafunguliwa kabisa. Ndio. Una neno gani la faraja pia kama baba wa waimbaji? Amen. Neno la faraja kwa waimbaji, naweza nikasema kwamba huyu amemaliza kazi. Safari iliyobaki ni kwetu sisi, tunapata funzo kupitia yeye baada ya kuondoka, na sisi waimbaji tujitafakari kwamba huyu ameondoka, alikuwa ni mwimbaji mwenzetu, ametangulia, lakini sisi pia ambao tumekuwa kama waimbaji tutaondokaje? Safari yetu ikifika tutamalizaje? Nadhani ujumbe ni mmoja tu, kila mtu aweze kujitafakari. Sasa hivi tumefika nyakati zani ni za mwisho, kila mtu ajiulize anamalizaje safari yake ya sasa, anaimalizaje?
tunaoingia kwenye ufalme wa mbinguni. Amina, amina. Ubarikiwe sana baba. Asante sana, ubarikiwe sana. Tinga Media, Mungu akubariki sana kwa huduma yako nzuri sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Tuko hapa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu Edina Mwejinga, na tuko na baba wa waimbaji wengi. Huyu anaitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Hezron Emmanuel wa madhabahu ya kanisa la Living Water International Ministries Gombe Uyole Mbeya, mwana wa Bishop Dr. Laurent Magike. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amina, amina. Umekuwepo hapa pia kwa ajili ya ibada ya kumwaga mpendwa wetu Edina Mwejinga, ukiwa kama pia baba wa waimbaji ambao unapenda sana huduma ya uimbaji na waimbaji wengi wamekuwa wakifika pale. Una neno gani la faraja kwa waimbaji ambao wameondokewa na mpendwa wao, lakini pia hata kwa familia, ukiwa kama baba wa kiroho wa watoto wengi, una neno gani pia la faraja? Niseme tu binafsi, kwanza ninawapa pole waimbaji wote wa mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Jambo hili la msiba, hii ni njia ya sote. Cha msingi tu ni kujiandaa na kuendelea kutengeneza, tukijua nyakati hizi ni nyakati za hatari na Yesu yuko karibu kuchukua wateule wake au kanisa la Mungu. Kwa hiyo pia neno langu la faraja pia kwa wakazi wa jiji la Mbeya na kwa familia pia ya marehemu na waimbaji wote wa mkoa wa Mbeya, niseme tu ya kwamba Bwana wa faraja yote awatie nguvu na tuendelee kuwa na tumaini. Sisi ambaye tuliokoka tunataraja, tunatumaini. Kwa hiyo msiba huu ni kama sherehe. Tunamshukuru Mungu katika yote. Biblia inasema tumshukuru Bwana kwa kila jambo. Nitumie nafasi hii pia kwa kuwa umekuwa ni baba wa waimbaji wengi pale madhabahu ya Living Water. Wewe unasemaga muimbaji yeye kama anaona ana nafasi ya kuja kuhudumu, hata akupigie tu simu, wewe unaga kipingamizi cha kusema kwamba labda mpaka masharti gani? Tumia nafasi hii pia uweze kuwaelekeza waimbaji, kanisa mahali lilipo, lakini pia namba yako ya simu na ibada zipoje, ili muimbaji ambaye anatazama sasa hivi, hata ambaye siye muimbaji lakini anatamani pia afike katika zile ibada, anaweza kafika namna gani, kwa mawasiliano gani? Kwanza anawakaribisha waimbaji wote, yule tu ambaye anayemuinua Kristo anakaribishwa mahali pale Living Water. Tuko Gombe Itezu Yole, na ratiba zetu za ibada huwa tuna ibada Jumatano, ndani ya wiki tuna ibada siku 3. Jumatano na Ijumaa ni saa 9 alasiri mpaka saa 12 za jioni, lakini siku ya Jumapili ni saa 3 za asubuhi na kuendelea. Kwa hiyo niseme tu wakaribia mahali pale, ile ni madhabahu ya wote. Kwa ukifika pale unamtukuza Bwana ya Gombe Uyole. Lakini pia mawasiliano ya namba Voda ni 0769 90 54 71 0769 90 54 71. Mimi ni mwana wa Dr. Laurent Magike. Asante sana. Mwanza pale ndio Dikota pale. Asante sana. Mimi ubarikiwe sana pia, na asante kwa kuja kuweza kuwafariji waimbaji katika msiba huu uliowapata kuondokewa na mpendwa wao. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante.